Kuna wale wanachukua advantage ya mambo haya kutaka kudhuru wenzao wakati wa curfew. Tumepata wengi sana hasa wanaokunywa pombe wanajificha mahali. Na mimi sasa nataka kutoa onyo kubwa sana hasa kwa wale ambao watatuua hapa, ni watu wanauza pombe haramu. Kula mawe huko, kila mama anaitwa mama wa Stella. Nataka kumwambia nitaongoza mimi mwenyewe, sio mtu mwingine nitaongoza hiyo campaign. Mpaka tuhakikishe, kwa sababu tukiendelea namna hii hata wananchi wenyewe wataingilia. Wananchi hawatakaa wakifa wakiona ni uongo. Kwa hivyo wale wanafanya mambo kama hayo kukutanisha vikundi, wajue wananchi wanaona, na wananchi karibuni watasema kwamba hatutakufa tukiangalia. Wao wenyewe, na kabla hawajaingia, wananchi wakiingia itaharibu. Mimi mwenyewe nitaenda tuhakikishe kwamba hiyo mambo yametoka kabla wananchi hawajakuja. Kwa hivyo wale wanaofanya namna hiyo wajue ya kwamba wananchi wanaona, na ikifika mahali wananchi wakiingia wenyewe itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo waache tu. Wale wanachukua fursa hii kuibia wenzao pia mitaani, mimi nataka kuomba wananchi msichukue sheria mkononi mwenu. Wananchi, nasema tena, msichukue sheria mkononi mwenu. Lakini mwizi naye ajue kwamba mwananchi hata kaa kando aone mali yake aliyochuma kwa tabu ikiangamia akiangalia.